Anaona haya amefanywa vibaya wewe. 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 Jirani mbuka chini kwanza tutete kidogo. Azo, onse. Ile pisi ya jirani bwana keka washa moto. Zalidi fanya fedhuri kakutana na kidogo. Kendani alikuwa chui mwenza keka geuka mbogo. Nimeshe chosho mwenzenu na maisha ya kuigiza. Eti baba yuko China wakati anaishi buza. Eti shopping Dubai kumbe kwa sharoa insta. Naya nenda Mombasa kumbe ya gongo la moto. Amesha ya pisikali jamani mambo ni moto. Anaona haya amefanya vibaya wewe. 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 Baby iPhone sina, uyo ndo fisikali. Mara kwetu ni Masaki, uyo ndo fisikali. Chelewa kurudi sitaki, uyo ndo fisikali. Eh, wapi wanangu wa ting again? Mmenipa ruhusa kuifikisha eh? Atakayenure imemfikia. Yeah, hapa tena. Jirani lepisi na visa. Eti menipa namba 9. Ama nilepisi na visa. Sijapata kuona. Eti menipa namba 9. Nifunge kwa kona. Aja majela iyo. Hayo na jela nasema jela iyo. Jamani jela, jamani jela iyo. Hayo na jela nasema jela iyo. Jamani jela. Kwenye picha chuchu sa sita. Umepaka winu. Tena ndana na kufunika. Hilo mamba ujue. Mana sora isi kufika. Kona soto zijue. Kwenye zake pirika. Jatu bila uchukua. Anaona haya amefanya vibaya. Anaona baby iPhone sina, uyo ndo fisikali. Mara kwetu ni Masaki, uyo ndo fisikali. Chelewa kurudi sitaki, uyo ndo fisikali. Sia kwenu hi, sia kwenu nyama. Sia kwenu hi, sia kwenu nyama. Sia kwenu hi, sia kwenu nyama. Azo!